chain chain, nigga from Chebi Chebi. Now work under Spoilers 254 under It a Melodies Management. So leo tunabongea hiyo ngoma tumedrop 3 weeks ago, banger hit song ambayo inafanya feat hapo YouTube, inaitwa Kijiko. Mimi kitu nilipenda kwa Kijiko ama kitu nilibamba ni the creativity part of it. Kuna ile part inaanza hapo hivi, kuna mlango fulani hivi watu wanaingia alafu na go missing. Kipiga na zingine hata ulikuwa vya Mwenju kawaida, sawa? Kawaida? Batu. Haya. Mwaja. Haya. Mpatani ba. Mpatani. Scott was Spoilers 254. Hivi day tumekuwa na challenges mob kama transportation. Ilikuwa almost 9 km from place yenye tulishutia ya kwanza kwenda kwa modern place. Kwa hiyo modern place pia imekuwa na challenge mob. Take ya pili inaingia. Hiyo room yenye tulienda ilikuwa room imetengwa tu, ilikuwa imechapa mbaya, kabidi tufanya hapo kitu cleaning kiasi. Alafu kuna painting fulani tuliamua kudecorate. Hizo zilitutake almost 1 week kungoja painting ikauke. So tulifanya hivyo cause first dry paint ilikuwa expensive, ilikuwa ina amount almost 35k, na tunge manage. Challenge ingine big sana ilikuwa kutafuta venue. Venue nayo kutafuta ilibidi tutembee tu cause kwa gari unaweza pita venue. Hiyo ndio ilikuwa the only way yenye tunaweza pata venue, na si kama wasanii tuli understand. Another thing ni transition. Kicheki hapo hivi kuna transition whereby ngome inaanza tukiwa ancient, yani nika base flani hivi ya kitambo kitambo hivyo, alafu then ina change abruptly, yani inaingia base decent tena classic. Everything ukiona kwa hivi da, kila action ilipigwa hapo iko na meaning. Kwa mfano ukicheki hiyo kuingia kwa mlango, tunaingia hapo kwa mlango afu tuna disappear. Pia ukicheki hii transition kutoka kwa old huko kurudi hivi kwa classic basement hivyo, inamaanisha aje?